kupatikana amiri ni kiongozi ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusimamia na kugawa kwa wale ambao kwamba wenye kustahiki kupewa zaka kama zile. Huu ni Uislamu. Uislamu uleka mambo kama yale. Mtu amelima mali malimu yake ikifika kiwango fulani apeleke katika baitul mali ili watu wawe ni wenye kupata mali kama yale. Lakini Waislamu tumeghafilika kabisa, mambo yamekuwa hakuna kabisa. Wala hakuna mpangilio wote ambao kwamba tunaofanya. Kwa sababu gani? Tumekosa mipangilio katika dini yetu. Ndio jambo kwamba limetuumiza leo. Tunajiendea tu. Maada mimi nimeshiba na familia yangu alhamdulillah. Bas, hutaki kujua tena mwingine amekula hajakula bas. Hiyo si fikra yako wala huna fikra hiyo kabisa. Wala hatuumii. Wala mwanadamu ani wala Muislamu haumii katika nafsi yake. Bana mimi nimekula ndio mikono nitasema alhamdulillah. Lakini mambo kama haya yamewekwa katika Uislamu kwa sababu ya kuinuana. Ikifika ni mwaka zimepatikana ni zaka zinaangaliwa watu ambao kama wanastahili na watu wanapewa fungu la kisawasawa. Mtu anapewa kama ni fundi ni carpenter bado anatumia randa za zamani za mikono anunue mashini za kisasa za kutumia moto. Kwa sababu gani? Ulimwengu utaka na watu endelee, sikubakia pale pale tu. Mtu amechukua msumeno wa zamani ndio anakatia, akona randa. Wenzake wanatumia mashini. Kazi ya dakika tano yeye atatumia lisali moja. Ni kupoteza time yake. Lakini ikiwekwa mambo kama hali ya zaka ikikusanywa, wanapewa watu wanainuliwa katika mambo kama haya. Anapewa mashini ya kisasa. Endelea fanya biashara. Endelea na kazi yako na boost katika mambo kama haya. Hii ndio taratibu ambayo kumbeo katika Uislamu. Watu wanafungulia biashara, watu wanaendeleza mambo yao. Haya ndio mambo ambayo kwamba yamewekwa katika Uislamu. Lakini yote tumeyaacha na ndio mambo yetu yamekuwa yamebaki pale pale kwa sababu tumeacha mambo kama haya. Baitul Mali. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Baitul Mali muslimina, kulikuwa na nyumba ambayo kwamba inahifadhiwa mali ya Waislamu. Leo iko wapi Baitul Mali katika mji wetu wa Eldoret? Leo iko wapi Baitul Mali katika nchi yetu ya Kenya? Hakuna. Na hili ni mambo, ni fikra ambapo kwamba Mtume aliziweka katika Uislamu. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna shida. Mtu ana shida, nenda anatuma mtu katoe chakula mpe wewe aende ale. Hakuna kuomba. Nimekuja ni Muislamu ana shida, nenda katika Baitul Mali inatolea vyakula watu ambao kwamba wameleta sadaka zao ni zaka zinakwenda zinasaidia watu. Hii ndio malengo ya Uislamu. Mipangilio kama hii ndio iliyowapeleka maswahaba na wale walokuja baadaye mbele. Lakini ilipokuja wakati wetu tukaacha mambo kama haya na ndio kila siku ndio watu wakawa wanaomba kila siku. Tukawa tunaomba kila siku sasa. Watu wana shida, hakuna njia ya kusaidika, kwa nini asiombe? Watu wana shida, ni mjane, ni yatima, kwa nini watu wasiombe? Lakini tumekosa ule utaratibu. Tumekosa nidhamu. Vijana wa Kiislamu wengi wataka kuoa lakini hawana uwezo. Huu ulikuwa ni Uislamu, Waislamu wasimamie. Uislamu walikuwa wasimamie mambo kama haya. Kila mwaka Waislamu wanajua mwaka huu tutawaozesha watoto 10, vijana 10 wa Kiislamu tutawaozesha. Tutawafungulia na biashara zao waende wafanye, waangalie familia zao. Kijana anakaa maskini miaka 20, miaka 30, kijana hana uwezo wa kwenda kuoa. Lakini hatuna mpangilio wote, hatuna utaratibu wote. Haya ni mambo kama Waislamu walikuwa ni watu wakae chini. Kila mwaka tuangalie ni vijana wangapi tutawaozesha. Vijana wako tayari kuoa. Wako na makazi yao lakini hawawezi kusimamia mahari. Mahari yako juu. Pia tuliangalie hilo, tupunguze mahari vijana waoe pia vile vile. Madam kijana hakuna kazi yake, tumfanyie takhfifu katika kuoa. Ndoa nyingi zimekosa baraka kwa sababu ya mahari leo ni juu. Watu wanashindana katika mahari. Watu wanashindana katika nini? Katika mahari. Umekuwa ni ufahari na upambe. Kila mmoja anaweka mahari ya juu ya kumshinda mwenzake. Wasichana watawazia majumbani na tutawapoteza wengi. Wengi tutapoteza, watakuwa wenye kuzurura zurura na mwisho wanakuletea mimba za haramu. Siku hizo wamekuwa wajanja, wanatumia madawa ya kutoshika mimba. Kwa hivyo uko na msichana wako nyumbani na kuna masimu leo, uchafu unaendelea bila wewe mwenyewe kujua. Ni kwa sababu gani? Tumeacha utaratibu ambao kwamba umewekwa katika Uislamu.
kina enzi ya kina Khalifa Umar ibn al-Abdulaziz, vijana walikuwa wanaozeshwa kila mwaka, kuna budget ya vijana kuozeshwa. Vijana walikuwa wanaozeshwa, watasimamiwa kuozeshwa, analipiwa kila kitu, mtu anaenda anasimamia nyumba yake. Uislamu ukaendelea wakati katika enzi kama hizi. Lakini sisi tutabakia pale pale. Madamu hatuna mipangilio ya mbele, madamu hatuna siasa ya mbele, tutabakia pale pale. Waislamu, mipangilio ya madrasa, madrasa zetu ziko namna gani? Namna gani tumeweza kuweka madrasa? Namna gani vijana tutaweza kuwasogeza katika nini, katika jambo la kutafuta elimu? Tunataka vijana wasome dini yao. Tunataka vijana wasome ilmu. Tunataka madaktari wa Kiislamu. Tunataka tupate vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu. Leo tunajifanya tuna dini sana. Tunamhifadhi mke. Anavaa maninja maskini. Anajihifadhi. Ikifika ni siku ya kuzaa, anakwenda kuzalishwa na mwanamume. Wala hatuumii kichwa. Tutaumia kichwa kusoma maulidi. Kichwa kitaumizwa, mimbari zitanguruma. Kwa sababu gani kumesoma maulidi? Kwa sababu gani mtu amesoma fitna? Lakini binti wa mama wa Kiislamu alijihifadhi, anakwenda kuzalishwa na mwanamume, halituumizi kichwa chetu. Kwa nini kama Uislamu tusikae chini tukaangalia ni mambo gani tutaweza kujenga hospitali yetu, tukawa ni hospitali yetu ya Kiislamu. Hospitali ya Kiislamu itakuwa iwe na takhfifu. Watu wanatibiwa kwa bei za chini kabisa. Lakini hatuna mpangilio hiyo. Tumebakia pale pale, tutabakia pale pale tu sisi. Tunalia tu, tunabaki tunalia tu. Tupate madaris nyingi za Kiislamu, watoto waweze nyuani, wawe ni kusoma. Wasimamie walimu katika walipe mishahara walimu. Ni walimu wangapi ambao kwamba wanasomesha maskini hawana mishahara yote? Ni mambo ya kusikitisha. Ni mambo ya kusikitisha. Ni mambo ya kusikitisha na ni mambo ambayo kwamba yanaturudisha nyuma kabisa. Tunawasilimisha wale watu leo, kila usiku na mchana tunawasilimisha watu, lakini wale watu mwisho wanapotea. Mtu anakaa miaka miwili, miaka mitatu, hajui chochote katika dini yake, hajui chochote katika dini yake. Na inshallah tutaweka darsa, tutaweka klasi kwa wale ambao kwamba waliosilimu na kwa wale ambao kwamba hawakubahatika kusoma. Hata kama kwamba umezaliwa katika Uislamu na hukusoma, inshallah tutaweka klasi hapa. Yoyote ambaye kwamba anataka kujiunga aje, tupangane, tujue ni time gani ambapo kwamba utaweza kuwasaidia watu kama hawa. Kutoka kesho mtu anaweza kuja hapa, tujue tutapata watu wangapi. Kulio kusomesha mtu mmoja mmoja huwa haileti nishati yote. Tukiwa wengi kwa klasi, tujue tutawasaidia kwa namna gani. Tutaka tujitoe katika dhima. Kila mtu aende kwa Mwenyezi Mungu, asimame bila kwenda kushtaki. Hakuna mtu wa kusomesha, hatukupata madrasa. La, tutaweka madrasa kwa watu wazima, wale ambao kwamba wamezaliwa katika Uislamu na hawajapata nini elimu, na kwa wale ambao kwamba wameslimu. Baada ya hapo, umesoma hukusoma, utakwenda kujibu wewe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tumejivua na dhima kama hii. Kwa hivyo kutoka kesho inshallah mtu aje, tujue tutapata watu wangapi, wale ambao kwamba wataka kusoma, tupange time yao, ni time gani tutaweza kuwasomesha. Ni aibu kwa Muislamu, ni aibu kwa Muislamu. Hata swala mtu hajui. Mtu anaswali tu kabila ameshazoea inama, inuka, sijida. Basi lakini ukimuuliza hata suratul Fatiha hajui kusoma. Atahiyatu yake hajui kusoma. Wakati wa kurukuu utasemaje? Masharti ya udhu wako nini hajui? Haya ni mambo ambayo kwamba yatatubakisha, na ndio baada ya muda mtu anatoka katika Uislamu. Kwa sababu gani? Mtu akupata misingi ya dini yake. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba tumefikiria pia vile vile, na kwa wale ambao kwamba watataka waje, tujue tutoani alitupane idadi yao, alafu tupange na wao namna gani ama ni wakati gani ambapo kwamba watakuwa free, na sisi pia vile vile ile wakati yote ambapo kwamba tutakuwa free, kwa sababu tuna madrasa pia vile vile tunafundisha. Kwa hivyo tupate madarisi kama hizi, tupate mashule za Kiislamu, tupate shule zetu kama Waislamu, tujenge mashule zetu kama Waislamu, tuwasomeshe watoto wapate misingi ya dini. Tunapinga mambo alafu mtoto wetu ani mtoto wako akienda huko akirudi anakuimbia Yesu ni hivi, Yesu ni hivi. Sasa ni kitu gani ambacho tunapinga? Unapinga nini? Unakubali kitu gani? Unapinga jambo ambalo kwamba si la kupingwa, unakubali jambo ambalo kwamba si la kwamba jambo kwamba unakubali jambo ambalo kwamba si la sawa. Lakini tukipata shule zetu, madarisi tuzijenge, zote ziwe kitu kimoja, watu washirikiane. Madarisi shule za Kiislamu na madrasa za Kiislamu zishirikiane, tutakuta tutawateka vijana wetu, na tutawa ni watakuwa vijana ambao kwamba watakuwa waheri.
tujenge kabisa madrasa zetu. Shule za Kiislamu ziko ni ghali, watu wengi hawafodi kwenda kuwezesha. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu nao wana gharama zao kwamba wanatumia. Lakini lao Waislamu watajitolea, itakuwa ardhi ni ya bure, watajenga majengo ni ya bure, utakuta wafanye takhfifu tu kwa sababu ya kupatikana mishahara ya walimu, utakuta Uislamu wetu utakuwa na nguvu kabisa, na tutakuwa ni wenye kuendelea mbele, na wao watatupigia mfano na watakuwa na heshima na sisi, hawatoweza kuchezea Uislamu na Waislamu wake pia vile vile. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba kama Waislamu, hizi ni fikra, tuwe ni wenye kuzikalia chini na kuwa ni wenye kuzitumia fikra kama hizi. Tukaeni chini tuangalie namna gani tutaweza kupata mpangilio na utaratibu mzuri ambao kwamba utaweza kutuendeleza kama Waislamu. Na jambo kubwa, ndugu zangu Waislamu, tupendane. Kabla ya yote haya, tuwekeni mahaba kwanza, tupendeleane kheri, tuache kuchimbana, tuache kufuatana, tuache mambo ya fitna, tuache mambo ambayo kwamba hayatotufikisha popote. Tushikamane, tuwe na upendo, tupendane kama Waislamu, tuwe kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, kalbuniani, tuwe ni kama jengo moja, tuwe ni kama kiwiliwili kimoja ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kusikia uchungu endapo kiungo mwenzake ama kiungo kimoja kitakuwa chenye kumia. Sasa hapo tutakapokufuata hayo, tukiwa makini, tukipendana, tukijenga huruma, tukijenga nini, mahaba ndani nyoyo zetu, mengine yote tukawa mepesi. Lakini lau kama tutakuwa na chuki na hatupendani, hakuna mahali tutakwenda. Tutabakia pale pale, tutakuwa tukilia tu, hatupendi hawa wanatuonea. Nani ambaye anatuonea? Hakuna mtu anatuonea, tunajionea wenyewe, tunajidhulumu sisi wenyewe nafsi zetu. Lakini lau tutapendana, tutashikana, basi tutapigiwa mfano mzuri na wengine wengi wataingia katika Uislamu kwa sababu ya utaratibu na mahaba ambayo kwamba tuko nayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.